Bienvenue sur votre chaîne Radio Dwaf. Pour mieux profiter au maximum de nos services, veuillez vous abonner et n'oubliez pas d'appuyer sur la petite cloche pour activer les notifications. Un petit clic suffit pour nous encourager. Si c'est déjà fait, merci de votre confiance et bon visionnage. Vous aimez votre pays. Vous avez l'envie de savoir ce qui se passe au pays. Vous êtes au bon endroit. Suivez les journaux de nos confrères de l'ERTC depuis le Comore sur votre chaîne radio préférée Radio Dwaf. On est là que pour vous, chers abonnés. Heri na amani juu hanyo hanyonti watukufu mlunge matangazo ya televizyo ya Taifa. Zehazi za utungu wa imajaya hawa tafautisha za tulanziani. Harume sirikali ya mikowani ya mitamihuli ya mbwani zidungu nga zendele yao. Ithamani ya hemabawa zentuza mwiso zinu maksusu umshelewa umhudumwe sohamweja iheya uwafataha. Tihune na mziyo hazi wa hema kontraktuel wa hela pitali ya mitamihuli asababu ya madai ya mizahara wa itahao ya makatianu wa rejei ya rumwazi hazi zahao kawainda. Na zinu mwengoni mwezi madam shinzi za hemi setangri fabari ya hatu ya hema katianu. Sheikh Mashal Al-Ahmad Al-Jabir Al-Sabah wabili mwenfaume wahe dawla ya Kuwait habeshe raisi wahe jamhur azali Asmani risala ya humfereshe ya na humbushiri ya muhamwema wazuhizili na shirino mweja na humumbea ya amani haledara harumwe kumori wazimanezenti za kislamu haujimla. Baadhi za likoli harumale siwa lanzuani nga zirekebeshi wao, nezehazi zisa zinji anziani. Hawarmi wa mali kiasi wao milioni jana fedha shikomor, nelesandu kula mali la dunia, imadhumunu dohunga mhunu, wakazi harumwe maendeleyo. Tido mrekebesho za likoli basi ama hazawleke za zinzia, za uvita imaji, zinu zambua ukanivo zinji anziani wajau. Narudunga emele za hithi badima na watasa habaru wa hii urtese hadara jaya hele siwa la anzuani. Zaidi ya milioni mia fedha ya shikomori liyarumilu wa harumu azihazizini. Hunu sadampanu nyumakele zumba ziraru deziliyo harumu ibarina maji ya hurengele dzewa harumu amuda wa mizimili na uzo zisikwa za toli zangina na hubuzdi wa milongo tena na huvwa harangi yangina. Barina majini, itulu anziani ili hujo rengeleza ya majumba ya msomo harumu amabavu mbali na mbali. Rina 22 IDB, c'est-à-dire s'intervene harumu miji shirini na mili hununzuani. Bali harumu wakatunu rina miji saba diraiti anziani ze IDBzo. Mijiyo rina harumu elibavula nyumakele hunumjini sadampwani. Rina mnadzishumwe, rina dziani, rina na hamshako. Donku harumu elibavula domoni, rina zikoni zombili, rina na uta. Hahutaha zihazizini zendele hana mnanjema, vwahensi wa mkabala ya wantu utunda zihazizini. Zena konvenablemo, isolivaji zenye isa, toturi isa, donku... Et il ne reste que voir un endroit titre de Waba qui m'a offert directement. Bon, il n'y a pas grand chose, mais les Abaki, par rapport à la durée, il y a 4 ans, il y a étudié à moins de 2 mois. Ibarnama dia mwendele usuni na hifadhi, kaisi rengeleza tu dia majumba ya msomo, be wasifanya wajau zikanivo zalpare la mnazishumwe. Kiasi za metra 172 za lpare la umuji unu, leza tulua sima ili usahilisha mvirio ya wanadamu na ya magari. O, zinu hazi ngabu hazi mili vano. Ngabu hazi zamba o arjan konto travai. Ikawa yungi unu wakazi, watimba o ze mishinzio kubira ya majavire. Ngabu hazi hea antroprizi, ikawa unu wajoko wamenishiwa jukumu ya hutia sheku mbishinu. Rangunda o nziani ya juhila hata wasulihunu. Hazizini, zihara milwa na lisandu kulama lila dunia, litahau lisaidi ya maraia ya mabavu mbali na mbali, harumu azihazi za mwendele usoni.
Endelea na taarifa habari, unasawa kama contractuel wa hospitali ya Mitamihuli wa reja hizi hazizaha wa Jumainu baada ya siku nne wa karmo mzio hazi na uongo udaiyo miezi sita ya mishahara watu hunda na niyo baadhi ndo wakafanya hazi hasibabu ndo mzio hazi unu Said Abdul Magaga na mapicha ya Salim Ali Ratiraka. Uwarumishi wa hile daho la zihiro la Mitamihuli wa reja hizi hazikawaida rangu unde Jumainu baada ansihu nne wakawazia hazi hasibabu ndi mezi sita ya mshahara bandhu za warumishi wa hile daho linu wakahuya isirikali. Almuhimu vanu urizambao warumishi wanu wesa waliwa mezi miili na zinu ndiza awati ya jitihadi wa reja hizi hazi. Wabuha namna ya tartibu wanwasula jimbabie ya grevu. Hawkaya grevada ni selundiyo, shelundiyo vayo riono ye sea. Kadri kao ngwasuli. Hawa ni lapitali instansi kawi kanti nimeni. Shakwa jela la vau. Shawa jahune lundi. Hawtendula ni Monsieur le Maire. Abu wahile bavu la Mitamihuli yambani. Haudungwa ni directrice regionale wahile sante. Bon, risha tena kaya ri DSPP hukavu hari yabu tena. Shawa jarma mahadisi. Hawunda solution. Hosunu mao direksyon kawo waka fermu. Wanuzambao vanuye grevori suileve. Wanada mpia warje hazini bate do tobi weka yarudi jana jana usiku dawe ya javani yafanya operasyon daru ya kanizo na vimane areje idavu rasuleve ye grevu. Rangundu wawade hutazefami uonzi watoso omwele wanu waparihaniha waruhusu ze hazi za utunda wawade zindele ya uhe kawaida. Asebo alhamdulillahi baba kamna grevu zinsuzi lara kanizo alafata jana waripara mbuke grevu lala. Alhamdulillah rjanga sevano ngwarenga onro kavendo kam nampani ngarwa parao arma 5 kwatsu dire hori jilia warumishi wahele jumba la dzihiro la Mitamihuli ngwa una aminifu kabisa yauka vanu na mudam shashi ngwajo uliwa emezimi ne yabaki bila umani itoka onti baina ya hao ni mavama na wahesirkal. Ya wizara ya hesi haihonda na wandu wa nane wanyumeni wa undri hanele bungu la COVID-19 harumwezi lira 24 za mwiso zinu ikawa wararu nzuani na watano ngazija. Wajawi wizara haihonda na wandu wa ili wanyumeni wavona na wa undri harumalisi wa ilangazija na kabati mdu wanyumeni ya hafa. Narishilie mudiru wa taifa wa hesi ya Abubakar Said Ali harumwamele zaidi jumabani. Kwa leo mfumonti mwezi 13 wa marsi mwa 2021 wizara ya unono ipara wangwana ni wabia hamangwana ni wabia wao watsano waparana gazija wararo waparana nzuwane kaya para mruwa nyumeni harumwezi wala mwali ipara wangwa hili wavona walawa harumwa majumba maziru ya tu na wangwa hili wao waparana unu gazija nzuwane kaya para mruwa wana na mwali kaya para mruwa wana kere mshukuri yao subwana wa taala kaya para nyafati harumwa imasiwa yomara wangwa lungao wanurubaini na waili, harama wanurubaini na waili wao, 37 mwadunga ngazija, watano mwadunga wa harama wa nzuwani, na karsu lungamu harama wa la mwali. Harama majuma maziri ya tu, gena unruwa hili, na unruwa hili wao, warama la kuteleza mbanku ni unu ngazija, karsu na mwadunga wa nzuwani, na karsu na mwadunga wa mwali. Harama unruwa hili wao, waliusa mbanku ni, mmoja ya kitahu, saidi zombu. Halahoni, ya dunga wa unurubaini, harama unurubaini wao, 35 ngirolu ngao ngazija, 5 ngirolu ngao harumwali sifo la mzuani. Kasi na mrimu ngao harumwali sifo la mwali. Kwezo tukufu mdu ngao tese, ngiruhambia ni amba nguwanolona wale wa COVID-19 wale malauni hao, ngiruhami yao, wafanyi hazi na wanu watu waliwe mwemiji. Nikawa unu alama, hikawa tinyalama ya inunguja kakila kati, yani wanu kuhua, wanu mbumu, wanu buhuo, wawahire haraka ujua watu nde, leujue zianzi mazirengwe, lirpare rihifaldi, uwahifaldi, uwaadiru wawene malala wa razimu, kilirizije msambaliwa lumungu harumai malaho, na harumai miji, na harumai mira, na harumai nzi, ilirujue pare lao harumai wadono, nzi barakishie. Baishe wadengwe ndao nubunguza bantiju ama ketu lathimu anruwa lejeze zehadhari za hutini ya baho utangai haujihifadhi. Zibarna majiza utuja imajaya harumu mkabala wa gala wa iho Mitamihuli zidungu hazendelea wazmaika wo itila nziani nela meri ya Mitamihuli ambwani hatafsiri ya uhifadhi na ubama ulanga na buwahazi ili ushashi za ubure Said Magaga ni mapicha ya Salim Ali Ratiraka.
Zihaziza unawirisha yepubeli ya galawa zidungu ngazendele yao hamadhumuni ya ujadidisha urahafu harumali bavu. Ibarna majinu itilwa nziani ni madhumana wahe ilamira ya mitamihuli ya mbani hamadhumuni ya ujadidisha urahafu harumali bavu. Jaboko ibarnamaji isaidi ya wajau enamna ya uzima hatu ubure haruma o wakazi wahe ekominu ya mitamihuli ya mbani. Siruha jirifanyi hazi he taburi yonao. Alafuri jari yeleziwa za barizo ntipia vangu tiruha rijari fanyazi. Manina hamba kanga johi zaidia, davokaya mimi hazi ya hangu, miure nga mkatadipe, tijati huzu, abu mkatadipe uo usiku nga nuhundu janana mengu mitano. Na inu nga mjokaya usiku nga mshindo tihundurali shiwi, alewa hena usiku vanu, abu tunu kanga johi zaidia, raha na ula mkatadipe. Na mkate mdimazika utarali ntano. Alafu mi hunjilia faida bala faida tiwaza tunujana na mgomitano. Tipare saukaya ika tiundana na hatu arishela meringo ajura angalia. Eko sei na jwani kati johanza wa juhi. Wakiha manda mi wafanyi hazi. Hukaya mi surutunda mimi mika unia hazi. Hukaya kabajaha hazimbi. Hazimbi da ila mruenda ya hiba. She hazenje manda inu nifanya onjiru muheze mvuza hangu. Odirolo hundo konga se arumajangwe kaulo na jua kali haku. Yonde mba uziro iliyo. Zavili tena gajoka humahala hurehanyao majaya menji ya wenge kekosa mbaiza mavushe. Wakanga joka hao majala uharuma mahala tafauti, shindoni, malahoni. Yonde uziro wa vili uliyo. Shaya handa nefra harlo ni yonde ukaya arshukuri yao mera wa he jera he mitzamihuli. Yambani kao ngariona uze juhudi alo nizwe kwa ngariomba Allah subhanahu wa ta'ala ya mwenje ze ilham. Na jitahidi na utsasi ili ubure ulawe haruma ya bavu ya hatu. Ikejajwa kosa wa amara kawajajiri uziro kaya mrohazi ya juruhi liata ya renses hazi hasibabu na ila ajali. Shaketu kosa mna msumari mna sindanu wala pitali hokangu jokansi majaka uhansu ha ordru. Shakabati raya ya hundana na uziro kaya hazi ye hazi katufanya hazi. Imadhamana wahe enzi ya mikuwani ya mitamihuli ambani wahakikisha yauka umtimizi zihazizinu ngazijo ujadidisha urahafu harumale bavu. Tibahi ngejo uzalisa hazizinji za swana ika wozo ufanyishiha harumantimba na mbali za he dunia. Namna ze ndongo zendamu lutokaya ekandu wa trie wa hansi janibu ha janibu ze majayayo ya umavuna menji wa ndojo hunda. Mtoni kamfanyo he plastiki. Ya plastiki ya kari hansi vanu. Mauduru jari hundu, sosiete ya resiklaji. Avo ya produyo. Ngarujo jari transforme. Suwa ngavo namne kao, ngavo zendele usoni. Hawkasu dafriki mdungo nabaha ya plastiki nge produzeo diezeli. Donku, vanu ngavo ze biogazi. Ngavo avek emakarito. Wanrujo urenge makarto wa yafanya namne kao wafanya brick. Ikao ze brike hizo, hizo zo vua nro, zo homa huhisa. Hana zenku ni zinripishi yao. Donku izona mnaikao ngarombo mnye zingu inshallah wa mwajanu anza ni watu. No maparteneri iliri tanga nye wazima. Ndo ujenshelezi za yauka ibarnamaji ya unawirisha na uzalisaha ziza swana haruma epubeli ya galawa. Inji ya nziani rangunde mta mwezi ya Mars na vanu no mwisu wawe mwezi wa Mars ngejoka za kifu. Lesu ala la humuhifadhi ze maadini za shahula liba kimuhima mziro usoni haruma enti. Hai ni mwaha o walimaji na wahuzaji. Waonda nao nezitambu zinu za hema duhuli ya shahula. Wazi wamenyeshe yao mfano wahe mafuri yapa nezena hau za maronda. Azirimbae ni mapicha ya Salim Zarkashi. Hai na mwaha shilimo shafuri yapa ngashijau hawe njiba nuntijuu. Walimaji nano wako ulihuza kwasi na zenchida za ufanya namna ya ulieha inoyambu au konservasyon haluha shimanga yekali jaha winji. Yabu kwasi na shawiri tuwa sido uliranti liwole. Kangilo jinji ilo toburisha wansi riruajuje zindoni libakisha kalitu hulo. Yabu ndo toba wanro hauri liranti liwole yabu bahi rireze mbuzi. Kama fala niri jari ya kaza kajahula mana yotinro vikanga rjojwari la zazinku uduru jari huzeni swavili. Shailo vuri hapa ikaka aljahula suni kawandu wanda wahali au suya lataba nrenzatu. Hautaha wali hafadhi hatamba muda nusu ya wahuzaji ufanya wana atartibu watiti mfano hamado uliwaja walani hebo juani na ulitia haruma frigo na na ulihele samru. Ika wafanya henamna inu lo ushindalibakisha wanansi huwa uwaza rahale jamenyeha.
ama wahuzaji ngwao ni sawa ya uka ili moshi jao hawi nji hamada shinu ibidi wabulwa mahala mahususu inuzambu ao chambre de conserve ya ushie ha hata mahawasa ya habo shilo na mfaida zinji ula wananu wahuzaji haina mwaha shili moshafuria pa shuo la hoshindoni ama omahaunu zendongo zende daraja ya hajuu habo yaka eshindu ngashibalwao ranzisa kume Rijo hanza warungunguzi zede kuvurufe helilio zenongo helizilio warheze mbabihe hajumbabi nungo za sonkeru unelio hadisi au waitowe unelio hadisi wahi kakarja huzabo tasiri sindihebo jioni huze mana ijokiri mraparisebo tasanike mrumshe inafanya kursu ijokiri kakuja parisa mrumsha kansi ngulinda tatuazwe rujoro hazini ujoni ke mrumsha jafanya kursu shanga itongeza ya tuazwe rio narujoro tola hazini andanga lemi miti wajiromfuri ya paha mtawalishi hui nga mtahunli huze nililibie Apo mkwa hibenza, apo tili hasara, amjotama pesa handongo zinroji na nlibe. Nolio kuri ya pangilo ya abone yende akabidi nlihuze, nlibie ula mrina na wajiu. Shaili moshafuria pa show saidi ya wanduwe nji hawe ya ka show farahisi. Mahalani huinji lefuria pa lufanyi wanganu, lifanyi wanainu ya mbao ships. Ula wananema tabibu, lefuria pa lutria suiha, nilo lihe ya nainu ya mbao haluha ya shimanga fibru. Inu demana ikao wahuzaji na walimaji wajotsaha wabuliwa mahala kwa uye halefria pao wakati lijuja jinji litsiduola. Ebe ya helikarto la mabawa imakatianu iwaswili zuizili na majana matano badala ya shui na majana manane na shui na majana shenda. Mpando thamani kawa wandu kwa tuelewa isha tungesa na waihuza okwa tinazawieleza usunmua kazi kawa urumia hakuushi reo shankuhu. Baandhu ya hao wakau huzenkuhu. Ngwaonao ya ukaya humkinishiha ikezi nwa sababu ndetumu ya soha mweja demana waihuza o waheza ye thamani. Nudin Saidi ya mapicha. Ibrahim Mkababu. Yebei kawaida ya kartola mabawa rialishihui na majana shenda. Hau rialishihui na majana manane harimwa wahulao menji. Litasilahe mfumo nsiinu karitola mabawa likau huziwa habei ya zihuizili na majana matanu harimwa le shirika la Nikom. Zihuizili uhadudu tainamor. Zinu zija homhulo hawi nji waheshe ireo mahsus nde mabawa hetumu ya hesuha mweja. Ye mabawa ya baki mashashi harmwaze nyungu za baramfu za hema shirika yanu. Bei zilaani wao nuwa ya roshe. Owe mawahe mabawa ya ehansi wa hadaraja ya mbao group. Group A de mahu, group B de matiti. Ezari shangaza ndukaya ye group A ya kahufari ya liishihui na majana shenda, nga ya fao zihuizili uhadudu tainamor. Ea group B ya kahufari ya liishihui na majana manane, haumtini, nga ya huzi wao riali zihuizili na majana matanu harimu ale shirika la Nikom. Ye masuala rijiuzisao, yeba ima bahazazi woto juwa wajikazi za zebe yuanzao. Ye umjarada watilo mhonone wizara ya heankiba ya husu umtundo wa hezebei uwasuilindahu. Upande wahe mabawa, ye melia ya bali ya anga ilindwao ya mfumraru kabil mwezi 15 wa Mars.
Kandi lao ni taarifa habari ni sawa kama farikiano ni dunia wa Ali Abdumadi ya kandu raisi wa ile tengwe labda hizi haki za watangazaji ze arhamiza almarhum au wazima ni le chama la watangazaji wa taha za tabuhithi zidunge ufanyishiha ili warambushiwa ni ntongesa ya farikiano ni dunia wa Ali Abdu hawa ya kaya eza hisa za unesiha baada za tabuhithi za fanyishiha ya prokireru wa hejamhur hawa unesa ya kaya almarhumu ya hatulala hajifia narishilie mwazishi jimla wa he sindika ya watangazaji procureur armo enquête ya armazan go ya zam bar mo conférence ya onesokaya kavatsa ta alama ya damu ya onrihonda ni kavatsa ta alama ya onesoka shemi lango pia rahaji basi za l'intérieur et pourtant mkinisha kanga bom lango mzima kao mrujo kabo nziha bua mpaka mrujo basi ya l'intérieur na bo ardie damu ambao kaka mtoperehani hata damu e mwananya mwanashewa he arma article ya tuluani mwanamshahatu hayati journalist aonesokai mwanashewa he hati mwanya ukaya esa wakamuhosa wamkabusa waparsa damu inji ya kaya arma ikote ya lala haba hizo ranzori fanyi dokaya e fami waporte plenty watu sisi fami ya he avili na desendika hema journalist ngari dungana ono wa nefamia hahe yani jikonstituye o parti civil ili ritsahe rijweze kweli ani leo ni taarifa habari. Patrick Motsepe wa Afrika Kusini achagulwa rais wa hongoza likungumanyo la mpira wa mdu la Afrika CAF na Kaniza Ibrahim rais mzamani wa ile chama la mpira KONOR achagulwa wakala wa rongolea mazama ya mpira wa mdu ya ile bara la Afrika upande wa wandua shezino zifanyishia harmale bunjilio kula CAF lendelea ya jumaini horaba Maroko. Swadri Said. Munu mvoti wa wotajiri ala wa harma inti ya Afrika Kusini wa maha 50 na shenra ajuna hali zina la Patrick Motsepe hunu kaatanja biso wantu wakatikao akakandida weke wa hei na hunu ataulu wa hamasama halma mbunjilu la 40 na ntaru kawle lendeli ya tui jimaini tarehe 12 ya umwezi wa Mars halma umuji wa Raba halma inti ya Maroko na umwana wa zitun chip za hoho Soweto uraisi wa lchama la boli mashuru lujuna zina la Mamelodi Sundowns arende hadu uraisi wa nane wa shika wa shilibavu shendesa wazi boli hama libara la Afrika. Na Gianni Infantino, uraisi wa FIFA wai akamungu mhono na wai amferesha katika wa ataulwa amba akembeli harma imaha mina ijao hama wabante wa likunguma ila boli la Afrika. Na hama libunjilo dibavuli na jau wukali suala na jau la utawu watu ya maalmushawiri wa FIFA na wamujana wa shangirizi wa jauruma utu likunguma ila boli la Afrika. Na wakati kao dezi mchaguzi nizakoma, unu uraisi mzamani wa shika udharura, shaka shahensu wa malikunguma nila boli la Komoro wa moja na FIFA, andi kani za Ibrahim, de ataulwa harma voti za para 35, harma 52. Na unu arendreha de wakala, atula hikutu iboli ya wantwashe, harma wabandi wa likunguma nila boli la Afrika. Neza kusutu wabandi wa uraisi mvia unu atawali ya tu ikafu, unu arengi ahandi ambatongi harma zinti 54 kao dezipanga utu, zinti kao dezipanga utu likungumayi la boli la Afrika, hauta tu ajue stambu kao dezi waparao. Na wae atuwasaidia, neyama kungumanyani ya ajue pari mishirikiano mema, pamoja na mashirika kao dealu harma ulime ukamili, hauta tu anruwasaidia futboli ya libara la Afrika, yende mbeli. Hema daino ndo rakabu kwa buhatimi, shaitan rifabari ya hatu wa mando wa sufanya marudio ya bandu za hezimada za kaza himi sa zehazi za utungu wa imajaya hayo atafautisha za tilanziani harmwe sirkali ya mikoa ni ya mitamihuli ya mbwani zidungu nga zendele yao. Yethamani ya hema bawa za ntuza mweso zinu iheya uwafataha. Tihune na mziyo hazi wa hema kontraktuele wa hela pitali ya mitamihuli hasababu madai ya mizahara wa itahao ya makatianu wa rejeze hazi zahao he kawaida. Nizarba ke makatianu ndo sumbushiriani mkamilishe barna majinja mazakhari wa zima na URTC marhaba menji wa stahamili wa zima nasi asante. Votre pays. Vous avez l'envie de savoir ce qui se passe au pays. Vous êtes au bon endroit. Suivez les journaux de nos confrères de l'ETC depuis le Comore sur votre chaîne radio préférée Radio Brave. On est là que pour vous, chers amis. Merci de nous avoir suivis.
Et pour mieux profiter au maximum de nos services, veuillez vous abonner et n'oublie pas d'appuyer sur la petite cloche pour activer les notifications. Un petit clic suffit pour nous encourager. Si c'est déjà fait, merci de votre confiance et à la prochaine vidéo.